kutueleza ni timu gani katika makala uyapendayo, makala ya kwa api. Na katika awamu hii ya kwanza nitakuacha na harusi ambayo imefana, ambapo hii leo mhariri wa picha wa KTN Hilary Wanjohi amefunga pingu za maisha na mpenzi wake wa siku nyingi Loice Ngare. Harusi yao ya kufana ilifanyika katika eneo la Sir Yusuf Ali. Baadhi ya wafanyikazi wa shirika la Standard Group walihudhuria hafla hiyo. Hizi ni picha za harusi hiyo. Tunawatakia kila laheri katika ndoa yao. Midomo ya simba wanai